Naam, shukran Rashid, nakupata vizuri. Na niko katika mtaa wa Kiangage ulioko kwenye barabara kuu ya kutoka Murang’a kuelekea Kangema, na hapo wanabiashara wameghadhabishwa na visa vya wizi na uhalifu. Na usiku wa kuamkia leo wanabiashara hapa wamepata shida ama wameshtuka, kwani wamepata duka zao kama zimevujwa na mali ya pesa mingi kuibiwa. Na kama unavyoona, tuko na wanabiashara ambao wamejumuika nasi, na ningependa tuzungumze nao, watuelezee ni shida gani hasa wanaoishi nayo hapa. Kuna mama ako hapa, na ningependa aanze na majina yake, atuelezee shida ni nini hapa. Naitwa Monica Mugeshi kutoka hapa Kiangage. Mimi ni mwanabiashara. Duka iliyopo hapa nyuma yetu ni ya mama yangu. Aliamka asubuhi kuja kufungua duka kama kawaida, akapata ishavunjwa na ikaibiwa. Imeibiwa ngiri nane na imebebwa hadi gas za kuuza, complete gas. Labda naweza tuelezea wale wamefanya hicho kitendo, wameweza kushikwa ama mnawajua? Hawajashikwa, hakuna mtu ameshikwa, na hakuna action yoyote imechukuliwa. Tumeenda kwa polisi, tumeripoti, madam wa hapo kwa polisi ndio amekuja hapa, lakini hajaandika ripoti. Chief ni yeye peke yake ameandika ripoti saa 3 na iliibiwa usiku. Na niliweza kufika hapa na nikaongea na wanabiashara wengine ambao waliniambia siku chache zilizopita pia wezi walikuja na wakavamia hapa, na kuna mwanabiashara mwingine bado aliweza kuibiwa. Ningependa tuzungumze nayo na yeye atueleze aliibiwa nini yeye. Majina yangu naitwa Margaret. Mimi ni mwanabiashara hapa Kiagage, na duka yenye imeibiwa hapa ni ya rafiki yangu mwenye tunakaribiana hapa. Sasa mimi nafanya kazi hapa kwa duka, na tuna mashida mingi sana hapa Kiagage juu kuna maduka zingine zilikuwa zimeibiwa pale. Alafu wakatoka kwa ile duka wakaenda wakaiba ingine nyumba yake hapo, wakaenda wakaiba TV, na hakuna seria yote ilichukuliwa. Sasa tunaogopa juu naona wakitoka kwa hapo kwa hii mama Monica duka hapa, labda wataenda kwa hii ingine kwa M-Pesa. Sasa tunataka kama tuko na police post hapa, tuko na askari hapa, lakini si wengi. Sasa tunataka kama tuongezewe wengine, tuone kama security itakuwa tight. Na labda tuongee na mtu wa mwisho ambaye anaishi karibu hapa, kwani pia wenyeji wa hapa wanao nyumba hapa wanasema kuwa wanahofia kuwa hawa wezi wakimaliza kuiba duka zao, labda wataanza kuingia kwa manyumba zao. Tuongee na mzee hapa, tuelezee majina yake na hofu yao. Mimi naitwa Bernard Waweru Dungu, naishi hapa Kiangage. Hiyo duka imeimbiwa ni karibu na kwangu, na sasa tunaona wakimaliza kuimba hii manduka watakuja kuimba huko nyumbani. Juu tuna mambuzi na tuna ng'ombe, na hakuna watoto wa kutusaidia huko. Kwa hivyo tunaomba serikali injue mambo yetu vile tutakaa hapa juu ya hii wizi. Naam, ni hayo tu kwa sasa, tukitarajia kwamba maafisa wa polisi watafanya vilivyo kuhakikisha usalama umerudishwa hapa mtaa wa Kiangage. Kwako studio Rashid. Na labda ine vita kwa kifupi, tunajua kwamba maduka hayo sana huwa yana walinzi usiku, kila usiku. Je, walinzi wamesemaje kuhusiana na visa hivi ambavyo vimekuwa vikiongezeka siku baada ya siku?